Nilisema tu ni Mapesa. Nilisema ni wewe. Rada huku ni gani? Gai. Wala yuko wachapaki washapigwa green card wote. Wala chanifike kwa oni. Ndio story. Hii nimechoka sana. Hiyo ni disappointment. Maana leo mbana disappointment. Lakini unaona tumeingia na tumefia. Hii kumedaje leo? Lakini nyumba hizo pesa haziwezi eka kwa nyumba. Hizo nyumba yetu tumetafuta. Hapana. Nimeingia mpaka chini ya kiti, mpaka natoa TV tunaongesha huko chini hakuna kitu. Mpaka naingia kwa battery. Unaona battery ama alinunua hiyo battery na hiyo pesa yetu. Ile battery ya gari hiyo battery. Pesa zote ananunua kwa battery kana tochana nini? Hao. Fanya donation lakini leo first time iko fail. Hiyo maana sana. Lakini form ni gani sasa? Lakini tukiingia huko, uliona kulikuwa na damu hapo kwa mlango? Ilikuwa sisi. Ama kuna walikuja, wezi wakakuja wakapiga. Wezi wengine wakapiga geta hizo pesa. Juu hiyo damu ilitoka hapo kwa mlango na manguo zilikuwa hapo zimetapaka. Anaweza kuwa alipigwa na wezi wengine? Hapana. Hiyo sisi noma. Kulikuwa na wengine. Huku ni sisi ndio watu tunasema mtaani. Kuna gang nyingine huku. Kama kuna nyingine hiyo tunaweza kuipitia. Sidhani kama kuna wengine. Kitu inanishinda, kitu inanistua nini? Hata mimi nanipea stress. Hiyo damu ilitoka wapi? Ilikuwa kwa mlango. Unachokia kwa mlango hivi, tulipata matone ya madamu au mangozi. Ama ni kutupoteza. Alikuwa anatupoteza. Ama ni dino amepanga. Maybe ni tomato sauce. Unajua wanaweza kuwa jaja sana. Kwa pia. Hapana, haikuwa jaja kutulika sana. Lakini niko hadi sasa. Hiyo damu ilikuwa fresh. Uliona? Wewe tena uliona? Benili uliona? Si ndio ilikuwa hapo ndio. Hai, kanana. Milango iko open. Si niliacha mlango kama nimefuga hata kama sikupata kifunguo that time kienda. Hai, nani anza kuwa amefungua mlango? Hata hii bag niliacha hapa. Na hizi nguo hakukuwa nguo zingine. Si hizi nguo zilikuwa kwa bag kanana. Hai. Kuna kitu inaendelea hapa. Unaogopa kuingia? Mimi naogopa. Kuna kitu sijatrace kwa hii dunia twende. Kanana. Twende. Unaogopa twende. Mimi kuna kitu sijatrace twende. Ai. Kwa vile kitu niliona hapo kulikuwa na nini? Nyumba tumetoanisha kile kitu makosho tukarusha huko. Hadi ndani ya biashara kuna babo. Nani tena? Ala, kuna ndio mtu anatafuta. Yeah. Na ako na bag. Yeah. Sahi anaelekea Kirimara. Sawa. Nikoni aje? Umesikia hiyo story? Ndio moja amepatikana Kiawara kiteremka afike mto. Mto gani? Ile mto ya gari nyiro pale. Ile ya chini, unaona? Alafu aingie Kirimara forest, unaona? So hakuna story nyingine. Hapo tunafaa tuchangamke na tuingie huko, si ndio? Kabisa sasa demu gani wewe? Ule mweupe mnono. Mblau. Ako na bag. So ile kitu tunafaa kufanya, kila mtu angalie bude yake, si ndio? Tuchangamke. Tuangalie kazi kwa na research. Tuchomoke sasa, si ndio? Iko fiti. Tuchomoke Kiawara, si ndio? Sawa. Tunaingia huko. Pitie. Sawa. Pitie. Hata sitareketi huku. Sasa hiyo ni kifo chiki jamaa amenikana huku. Sasa nitalala wapi? Sasa nitakaa wapi? Sina amani. Aizu beast yangu ayuko. Huko kwao sijui ni kama na shetani
brother Shetani alikuwa amekuja kutembea. Hao jamaa venye nimeona. Next ni huko kwangu. So mimi siwezi kaa huko. Huko hapana. Hata rent siwezi lipa. Hapana. Sasa ni kutoka. Sasa ni kupiga plan A, B, C mpaka mwisho. Huko silali. Siwezi lala huko. Best yangu sijui ako wapi. Kutoka hapa miguu Nyeri. Kutoka Nyeri Kiawala. Ni swim kiasi. Ni refreshment. Kutoka hapo Kimongo. Wafolidi. Kikajo. Hapo kuna msitu. Sasa nikae huko juu. Sasa nikae kama anaitwa nani? Otherwise, welcome back, my friend. Asante sana kaka. Sawa. Ni kama ulikuwa karudi bwana. Ai bwana, ile maneno nimejionea huko. My friend. My friend, si kazi rahisi. Yaani mnaongea na Musa rifle. My friend. Alafu then nilikuwa kule kwa hospitali. Huyo jamaa alikuja mpaka kwa hospitali. My friend, hata nilisaidiwa na daktari. Mwenye daktari aliingia hivi. Jamaa ndio huyo akatoka. Ni kama ilikuwa imepangwa hiyo kitu. Huyo jamaa amejangalia. Hata lakini wewe ulikuwa unajaribu sana. Mungu hapo alinisaidia. Alinisaidia. Almost I was to go. Lakini sasa kwa mzima tunashukuru bwana, unaendelea kulikana. Hata mifupa haionekani sasa. Sasa nani na chakula sana na matunda. Sasa nani na chakula kijana na matunda. Kukula na chakula sasa. Na matunda kwa wingi. Ni kweli. You gain weight. Pate nguvu sasa. Sasa na ile sauti ya kawaida, alafu tufanye kazi. Najua sasa hivi tunachapa kazi. Sasa kazi mpaka tufanye. Na kwa sababu wametuonyesha na wametuanza. Sasa kazi tutafanya sasa vizuri. Sasa lazima tufanye kazi. Kuonyesha meno sasa from now ni kazi sasa. Hakuna meno. Ni kweli afande. Otherwise mko salama. Tunaendelea na kazi kabisa. Tunang'ang'ana nayo kabisa. Haitatushinda. Ni kweli. Nakwambia mpaka tufike mwisho. Ni kweli. Kuna yenye imegwema. Imekuwa sawa. Okay. Sasa hawa walikuwa kina nani? Sababu Mapesa tulikubaliana na nikakubali nitaenda kwake. Kweli Mapesa anaweza nitumia tena hao mikora? Kama ni yule mwanamke karoki nishibana kuniambia si. Hapa ta take risk but tanaona hapa walipoteza nini yangu. Hii ndio tafaa. Ndio nijifunikie bila hata nijue. Taki chaketi yangu sijui niko. Ai uko je uwaje? Uko je kwa salama huko tunang'ang'ana na kazi. Hata unaona mpaka hadi ziko nazo hapa. Hawa wakora wetu wanatujini wanang'ang'ana kuiba hata sijui. Na sisi bado tunang'ang'ana na wao kidogo kidogo. Kwanza hata vitu zenye wanaiba kutukia sasa. Ukijaribu kuangalia hizi vitu hata kama ni wizi jamani. Sasa kama hivi vitu zingine hata hazisaidii. Wanakuweza watoto. Kama kitu kama hii mwizi akiiba jamani. Sasa na kitu itamsaidia. Mwizi gani hii sasa? Ni kweli. Hii tutapigana nayo. Nayo hii maneno tuko nayo na kutosha. Hao watu ni kuweka kwa mikono tu. Umesikia hii maneno tulionapatia. Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza. Hata haya maneno nilisikia kwanza, acha nipigie nini. Niulize hiyo maneno kwanza. Penye ilienda juu. Sasa hatujapata signal yote. Sasa unaona ni mambo kwa TV, sasa hiyo ya TV ama ni hii tunakushughulikia hiyo ya TV. Si kwanza usikie usikie. Hello. Yes, habari ya leo. Naendeleaje? Kazi iko sawa huku, lakini kuna maneno tumeona kwa TV hapa ndio hatukuwa tunaelewa vizuri. Ndio bado signal inatufikia sijui ya. Hapana bado hakuna signal tumepata sasa, ndio maana nikaconfirm kwako. Yes. Sawa mkubwa. Sawa ya. Okay.
Thank you. Nasema aje? Anasema hiyo kazi mambo na TV wachaneni na tunatumia signal ukifuatilia mkubwa wetu akituambia ni kazi ni kazi. Kwa hiyo sasa mambo na TV hawa hata watu wajua ni kazi, kama tunaambiwa ni kazi tunafuata kazi. Signal ikikuja tunafanya venye mkubwa anasema. Sawa sawa? Kazi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna maneno mengi tunafuata hiyo sasa. Hao watu tuweka mikono tufagie na tuwafagie kabisa wote. Sawa sawa? Hizi kwanza weka hapo. Sana kotini kabisa kabisa. Hii ndio itanisaidia kuruka na pande nyingine. Mungu nisaidie. So unafanya nini hapa? Maji. Haya tu usinikaribie. Unafanya nini hapa kwa kichaka? Sasa hiyo maneno umesikia kwa TV. Umesikia hiyo maneno nakwambia ngao watu TV wachana na hao my friend. Kama hujakuwa disbanded. Acha hiyo sana maneno. Tutaendelea sasa kawaida sasa. Sasa ni kazi, kuchapa kazi sasa. Bila kuangalia ndio nikwambia sasa simu nimepiga sasa hiyo ni tosha kabisa. Sasa hiyo ni kila kitu. Kabisa hiyo ndio kusema. Mpaka tungojea signal ifike. Nituambie lakini sioni kama kuna signal yote. Hata sioni hiyo maneno ikikuwa kama. Unajua nikiwa pale kwa hospitali, nijitetea sana kwa madam Pole. Unajua mimi nilikuwa nimeona kabisa hiyo nafuto. Hata mimi nilikuwa nimeona hivyo tu. Hiyo nilikuwa nimeona 100% hiyo naenda. Ilikuwa hatari. Nilikuwa kaponea nyumbani sio. Nilikuwa kaponea nyumbani kijana. Lakini nao kama umerudi, tuko kazi. Nilijaribu kulia kwanza hapa. Nikalia hapo, nikamwambia bado unajua, familia yangu nilivuta. Hiyo nilikuwa nimeona either disbanded ama interdiction nayo. Na hiyo interdiction hiyo nayo ni kama tena kama bani. Na sasa mtoto wa bibi yako na mtoto na mimba, ako na mtoto wa mwaka mmoja. Na Fred, na wewe nyingine. Hiyo unapata mtoto mwingine tena. Na mtoto hospitali sasa hata mna kitu. Lakini mimi nakuambia ukweli. Hiyo wenye tumefanya. Hayo malizana hao kabisa. Hii maneno mnasikia, kuna simu nilipigiwa juzi. Nikasikia kuna watu wanapigwa transfer. Hii maneno mnaiona ya mkoa hapa, mkoa. Hii mkoa hii tu. Nilisikia kama ule mwenye alikuwa huko alienda ile police station nyingine alienda na nilisikia kama kuna transfer zinaendelea. Hiyo maneno mmesikia pande zinajana maneno ya jui mpaka Godfather kule alimpigia. Sasa muuliza hii maneno
Sasa kulikuwa na kashira za hapa na pale. Iko aje? Kaniambia usijali. Hiyo maneno tumekanyangia. Asiwezi kupata. Kwa sababu ya nini na mabaya. Tukiwa nne. Tutawaangalia kila kitu. Kwa sababu tutaipanga kabisa. Kama unaona sasa huyu amerudi. Inaweza kuwa vibaya sana. Tukiachana na tumefanya. Sasa hii ni mwaka wa 3 bana. Ni kweli. Tunafanya kazi pamoja. Ona tuanze kuletewa spy hapa. Alafu tuangaisha. Bora tukifanya kazi na timu hivi na uongee na yeye. Tukiwa pamoja lakini kuna kazi. Lakini kuna kitu kingine nilisikia. Nitampigia nikukumbushe nilikuwa. Kuna kitu kingine nilisikia. Nani nimeenda sasa? Come. Kuja. Haki umetumwa na Mungu, Unafanya nini hapa kwa kichaka? Shida, nitakwambia. Uko na simu? Saidia na simu tafadhali. Alafu niwapigie marafiki wangu. Nitakwambia niko na marafiki. Alafu wanikujie mimi? Hapana. Usiogope. Sio wabaya. Hawana ubaya. Alafu nikikupea wanikujie? Hapana, hawatakukujia. I promise hawatakukujia. Hawana ubaya. Usiogope. Iko sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Usiogope. Thank you. Hey, chukua simu bwana. Chukua simu. Niko pro Musa. Musa? Hello? Sija. Niliepuka bwana. Nilitoka. Sikukupa. Niko mzima lakini nilipenya nao. Niko hii msitu, nilipita hiyo njia ya niko kwa hii msitu ya Gremara. Game Rock. Hiyo. Chukua signal tafadhali. Tafadhali harakisha. Asante. Thank you. Kama ni polisi unafanya nini hapa kwa kichaka? Adika Musa ako hai wewe. Sisi ndani alikufa. Ako hai. Nakwambia hiyo kazi tumemaliza kama kwa hai. 1510 Now, chukua vitu kazi. Wacha tuingie huko mwingine kwanza tujipange sasa. Pigia shidi sasa. Naenda. Shukrani hapo alikuwa maneno. Toa hizo twende. Hello. Musa hapo tumempata, ametuma coordinates. Tukutane hapo nje. Twende chukua vitu twende.